Wekiranu kubwatika na netaro yomurai wense Dr. William Samoei Ruto ase county ya Kisii ase litukori ya Jumapili ase ugusanga nechikanisa chionsi asomwe gabuwa masabu ase getiki ya nyantrago nigo mogoroborero abaraibe chikanisa au katia abo aba bishop nigo babeire bako umberana erioko kwanera emeroberio yoko muarigani ya Ruto noge ikaroki aba kego ikiranuwa negatia barai katia abo mchumbe o South Mugrango Silvana Osoro na mwigo mbungo nyaribari chache zairi janda ekirabara ya uwe chikanisa babere bakwari gani abantu bonsi weso kia ritukerio erioko sasima ase obwama umurikeito Mildred Mumanyi norovoti uru Kovono eserekali eye kuragwa no murai bwense Dr. William Ruto egendete kuikirania chire chirye balirete abamenyi enga kich campaign bono nigo omurai bwense airobeirie eliyogo chagoika a sense mo yegeti Kenya ntrago imenya libali chache eye kuragwa na Zahil Janda ase amasabo abenne ayago chago sangane chikanisa chonsi imeye county ya Kissing Ase egi karogia kole kanalero, elioku mwarigani ya omora iwense amonaba pasta nigo omo yegoyo, oikiranono mbunge wunyalibali chacheza Hill Janda, omobunge o South Mugrango Silvana Osoro, amonobo tenalibuobole ndikuruwa ase county ya Kisii, nigo baligani ya abaigeni bonsi gochago sanga nomora iri tukelio lia Jumapili. Kamara wame to Jumapili omora iwense gochare Gusii ya itoga, na acha, enga kiende, mangana mangano, pati wane raundi ya gocha mangana ya masaka. Chikanisa chionsi na wachichikare. Toku wali gani yaba kusibonsi. Mwendewezi wamine kinyasaye, ocho sabe. Alipi kwa dimire yanko, nga yana azimio, wese yenke na kwanza. Kero kwa chikanisa njuo sabe, sabe nyasaye tuwa kinyasaye mbiyama, wala iwansi wa hali gani iwe, chikanisa chionsi ya hali gani iwe, wala iwa ito le chikanisa na wabagi ya dada kubanga, chikanisa chionsi, ee kuru kuita denomination na kulea. Na ayo olibu anjite wa sabe nyasaye, ni nchuto sabe nyasaye yama. Una anje na onkara aliko kora please and worship na inje mbuchinde bateria njuga akiora na kingoteria ba and I don't think it's a very big deal because the president decides where he wants to go and he made a decision that he wants to come and worship in Kisii in Nyaribari Church constituency and as leaders we are welcoming the president to come we are welcoming everybody to come on board for the Thanksgiving, interdenominational Thanksgiving prayers that will be at Nyanturago Stadium on the 20th of this month, starting from 9 a.m. Ase aba pastor bali baikirana nigo bali gani ya kero yomo, ase bacha kusanga na kubeka emerobelio benebu na barache kumwali gani ya omorai buense. Na lengo letu kama kanisa la Kisii, tunafuraha sana kumwalika awe kwetu hapa. Kisii ni mali ambao wa Kisii walimpenda sana wakati wa kampeni. Na tukamwambia na tukamchagua kwa hivyo anakuja nyumbani kama kanisa la Kisii tunasema karibu sana tunataka kukukaribisha mheshimiwa rais wetu Kisii na viongozi wote ambao wataandamana nawe siku hiyo ili tukiomba pamoja tuko tunashirikiana na Wakenya wenzetu kuunga mkono serikali yetu kwa sababu tunajua umoja ni nguvu kwa ushirikiano ya madhehebu yote hapa katika kaunti ya Kisii ambayo tutajitokeza sote kwa pamoja, madhehebu yote, dini tofauti, kuweza kuungana siku ya Jumapili kwa ajili ya kuweza kulifikisha lile azimio ambalo kwamba lilikuwa katika roho yake, nalo pia limeingia katika roho zetu kuweza kufikisha lile jambo ambalo kwamba linalotakikana. Boigo ni gobate bagusi ni go ebwate omorembe na igo tibali go chigwancha omorembe ensi ya Kenya ya twalire go chigoturubani gwa engaki omorai wense araikirane imeye county ya Kisii. Na hiyo basi kwa upande wetu wa makanisa tumejitahidi sana kuhubiri amani, kuleta watu wetu pamoja na tunashukuru sana wabunge wetu mmekuwa mkitushirikisha na kutusaidia kwa njia nyingi. Lengo kubwa ni kwamba Kisii vile inavyoendelea ni kwamba inaendelea kukuunga mkono kwa kazi unayofanya. Tunakupongeza hata kwa kila jambo unalofanya. Kwa hivyo juhudi yako kubwa ni kwamba uje Kisii na unapokuja Kisii ujue kwamba tunaenda kuomba na wewe na kama kanisa la Kisii linapenda Mungu na tunashukuru kwa sababu unapenda Mungu sana. Letu ni kwamba tunashukuru kwa sababu yale maandamano ambayo yalikuwa yanaleta mfurugo Kisii yameisha na Kisii hatupendi maandamano kama wa Kisii kwa hivyo unapokuja Kisii hakuja kuwa na ghasia yote kama kanisa tumesimama vizuri. Kulipotelea Egetaseni Kia Ndizi TV, Italiane Mildred Mumanyi.